Papa yako. Mama kwa shina. Ah. Papa shika lake yako kwa nyumba. Baba yako ya shika lake. Mimi shiwe mbele na lamkaka tu usubu kwa nyani ndaka shijua hata nuku atarudia. Acha kulekea. Mimi shiwe kama bana mpikaka kula nendaka kama anafanyaka nini mimi shiwe. Sasa ni nini na wewe unakushwa kushwa kwa kushawa. Kulekea unakuwa unaikala maana mbona unaanza kumuliza babako ni maneno gani? Paka mambo falasi. Depo tukupeleka jana kupita. Njoo kusa. Kila hapo sasa ashiazalo. Mimi kuna kwa tena ma problem nasema ifo pamoja na mama tawe. Mwigacha mbele. Ye bibi yako we. Ye kuzala kwa kuna kwa kapaka maneno. Ashiazalaka tu sasa vile wanawake wote vile banazalaka. Ah mama. Mimi naanza kuonesha kavaa kutafuta mwanamke. Unaangalia kivuno cha mwanamke akusema huyu mwanamke hata kama nakuacha mimba yako. Atakuzalia tu bie. Mimi wewe unaenda ukamata mwanamke wako na kivuno mwa kuzala paka ma problem. Allô monsieur. Oui allô. Tu n'as pas ta donneur wa kuleta damu njoo ya madame. Ah ba mweke s'il vous plaît, mimi nakuwa kuleta makuta. Ni banani tena bana. Kupitia bana pata namu. Unapata na maneno ya damu. Huyu mwanamke si ndio bila anza kusema. Mama twende. Inakuwa kusala mubaya. Inapata na maneno ya damu. Inatoka kivumu. Okay. Bamba gie wati. Mwende mnichunge pa reception. Kuna chumba cha kupacha mambo. Hapana, mnichunge tu bali nuna kule. Hatawezi. Mimi tutashima. Leo ni tosha damu. Ndio. Mnichunge ndio kuna kwapa. Unanifanya kizunguzungu. Papa, ça va? Ça va. Ok, papa. N'attends pas de dire qu'on sait qu'il est là. Papa, mina sema tunakutosha damu mala tatu mumwenji moya. Iyi, wende sasoka po mujiki. Unashikia papa, ni maungu iyi. Mini neka naka dole. Aina papo kujume na kwazi mela netaka na. Siku napeleka damu maopitani ya mingi. Pengine, beko na maprona taku zambi, mina tosha damu. Banaika makesi yamu ya maklasi, banabeka na. Aina mubaya me, ni maungu. Banatoshaka mtu damu, apana mumwenji waya mala tatu papa. Unezi kufu hapa. Sipitaka mine banatoka damu, banakupachia kukana. Mwe muna nyeka damu, ogo ndo kekani. Apa milekana chupeko koka, chupeko tomate. Pana papa, pasi antepa beko na kuletea makuta yao. Ipe tu makuta nitoke nye, zino kwa fonda kuga damu maopitani mbuna nchume. Ushikuwe tena hapa paske tose to. Mais non, moi, je suis un peu plus de temps. Ne le coq ou combat cette dame? Où est-ce qu'on a pas de combat cette dame? Maman, mon écoute, ma coute à l'étoile. T'as pas de toucher la boue, souviens de tout, mais t'as pas de boue, t'as pas de boue. A pas de boue, maman, a pas de boue, mon étape de solution. Donc, tout ça, on est tous à vous pêcher. Il n'y a pas de station essence, on a pas de temps à la cocotte. On a pas de tout le chouma, on dit pas mal. C'est une histoire, ça. Bon, papa, bon, ben, il y a un bois, on a pu y avoir un chien, on a pu y avoir un dame. Mais c'est, on a pu y avoir un hôpital, on a pu y avoir un hôpital. Mais on a pu y avoir un dame. Il y a un dame, on a dit à dame, on a moué qu'il y a un monsieur. Kama ikukue papa hapa kati mambo ingine. Papa, ni kusema uwe, unakuwa kushishaka damu. Acha mbele maseba, Mungu wangu. Maseba. Sake uwe, vile unatokanga busubui. Unatoko kuna rujosha kulengea. Unifonishe kwa tomate, solisio ya foka. Na kuna vema na mashiba na mayangu, kuna kuchengenga, kuna kufachi. Kupu uwe, unatokanga busubui kwa kushisha damu. Seko shako wanako kukomersa wa kushishaka madamu. Damu njenga hapo kunayo babo, wa shusha kuzeka, damu yako ya zeka. Chung. Papa. Papa. Fini mambo kana ni fashia papa. Una kwa kushisha damu. Una jua ile tamu mwanawe kayo. Mwana fanya. Mwana fanya. Tu ni pigwa kwa kuku. Papa ni kusema wewe na mimi tunachanga damu mbibi moyo. Bon, solution une fois. Mais en arrière, c'est la main. Coucou, mon homme. Ce qui est arrivé est arrivé. Mais par une nuit, salam, mais je suis assez éteint de faire ce qu'il y a. Bon, il est l'hôpital. Tu connais un baït d'abord, mais il est dans l'état de ma diamètre. Il est ma diamètre, il est dans l'état de ma diamètre. Il a une valeur, il y a dame ya ouïe, la dame ya ouïe. Mais ta cocotte à l'âme yangu, moi bibi. Je ne savais pas que c'est un esprit. Est-ce que je suis un ami? Je ne savais pas que c'est un esprit. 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 Je ne savais pas que c'est un esprit.
Kuna kuna nsa. Mina ushindamu kwa mtoto. Kwa mtoto. Kwa mtoto. Hapana. Hii hapa tanikutanisha. Wina 1 million, 10 million, 100 millions de francs congolais. La promotion ya sasa ya Africel, Mugolo 1 million. Recharger au uza forfait ya 20 nité wala kupita, Pikatu, étoile 17 en 7 dièse. Nidia Pure.